What would I do without a woman in my life? In my life, oh girl. Leo niko na interview. Watu fala. Mwenzenu nimefungiwa maji bana. Ah, una changamoto ya kuoga ama? Ah, bana ni hapo kidogo kidogo tu hapa. Kama mambo zote before ninge hiyo interview. Changamka mzae, changamka mzae, usioko kwa mita na kwa mama yeye mta. Nataka kwa mama. Ndapiti ndapiti ya jioni. Ah, kuna pressure. Kwanza tu sikona maji tena. Sasa hii ni yangu. Ngore. Ngore bora. Rudi na kampi wase. Hii ni makaya bora mte. Hii ni kachipu. Finally wale umekaa. Mimi nimechelewa. Nakwambia mavi na yeye. Nataka ni prepare kidogo. Okay. Nishawe hapa haraka haraka. Karibu. Ndio niende job lakini. Ufiki lakini unilete. Uja prepare hata kabreko. Bebe usijalizo vitu jo hapo tukaimba hata kwa hapo na chakula basi sisi. Bebe. Ni yakwaje lakini? Nataka ku brush meno. Sindezo brush ama. Ume brush meno kwa. Drama, Arab drama, Ole drama, Sheikh drama, zote pamoja.